Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media. Natumaini umeshinda vizuri kabisa leo hii na ubuheri wa afya. Uko nami Victor Moshi, ambapo makamu wa rais wa Marekani JD Vance yuko nchini Israel wiki hii katika ziara yenye malengo makubwa ya kukuza utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na Israel, huku kukiwa na wasiwasi miongoni mwa Waisrael kwamba Marekani inapanga masharti kwa mshirika wake huyo wa muda mrefu katika Mashariki ya Kati. Akizungumza jijini Jerusalem akiwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Vance alisisitiza kuwa Marekani haitaki kuifanya Israel kuwa taifa tegemezi au koloni lake, bali mshirika huru anayeamua mustakabali wake. Hatutaki Israel iwe taifa linalotawaliwa, na si hivyo ilivyo. Tunataka ushirikiano wa kweli, tunataka mshirika imara, alisema Vance. Kauli hiyo ilijibu hofu za baadhi ya Waisrael waliodai kuwa Marekani inapanga masharti ya kisiasa ndani ya makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalitungwa kwa ushawishi mkubwa wa Washington. Kwa upande wake, Netanyahu alisisitiza kuwa uhusiano wa Israel na Marekani ni wa usawa, akisema wiki moja wanasema Israel inadhibiti Marekani, wiki inayofuata wanasema Marekani inadhibiti Israel. Huo ni upuuzi. Tuna ushirikiano na washirika wenye maadili na malengo ya pamoja. Lakini kuna changamoto za utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano, ambapo makubaliano hayo yaliyosainiwa Oktoba 10, 2025 bado yako katika hatua za awali. Yanalenga kusimamisha vita, kurejesha mateka na kujenga upya Gaza, huku yakipendekeza kuundwa kwa jeshi la kimataifa la usalama litakalosimamia amani ndani ya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, mpango huo umeibua mjibizo mseto nchini Israel, kwani baadhi ya viongozi wanaofia jeshi hilo litapunguza uhuru wa Israel kuchukua hatua za kijeshi endapo itaona tishio. Vance amekiri changamoto hizo, lakini amesema ana matumaini. Tuna kazi ngumu sana mbele yetu: kuondoa silaha za Hamas, kujenga upya Gaza na kuboresha maisha ya watu wake, huku tukihakikisha Hamas haitishii tena Israel. Lakini nina matumaini makubwa kuhusu tunapoelekea. Katika ziara hiyo, Vance ameandamana na mjumbe maalum wa Marekani kwa Mashariki ya Kati, Steve Witkoff, na Jared Kushner ambaye ni mkwe wa rais wa Marekani Donald Trump. Timu hiyo imekutana na ndugu wa mateka wa Kiyahudi walioko Israel kama ishara ya kuonyesha mshikamano wa Marekani na familia zao. Mahakama ya Kimataifa ICJ imetoa amri kwa Israel kuhusu UNRWA. Wakati Vance akiendelea na ziara yake, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imetoa uamuzi muhimu ikiitaka Israel iruhusu shirika la Umoja wa Mataifa la UNRWA kupeleka misaada ya kibinadamu Gaza. Mahakama hiyo imebaini kwamba Israel ina wajibu wa kisheria kuruhusu na kuwezesha misaada ya Umoja wa Mataifa, ikiwemo UNRWA, kufanya kazi katika eneo hilo lililokumbwa na vita. Hata hivyo, serikali ya Israel imepinga uamuzi huo, ikidai kuwa mchakato wa mahakama una upendeleo na kwamba UNRWA imepenywa na mwanachama wa Hamas, jambo ambalo Netanyahu amekuwa akiliongelea kwa ukali. Vance ameeleza kuwa mazungumzo yanayoendelea kuhusu muundo wa jeshi la kimataifa litakalosimamia usalama wa Gaza, akitaja Uturuki, Indonesia, Ujerumani, Denmark na Jordan kama miongoni mwa mataifa yaliyopendekezwa kuchangia wanajeshi. Hata hivyo, taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu zinasema Netanyahu amepinga vikali ushiriki wa Uturuki, akihofia athari za kisiasa na kiusalama kutokana na uhusiano tete wa mataifa hayo mawili. Wakati huo huo, wabunge wa mrengo wa kulia nchini Israel wamechukua hatua ya kupitisha kwa kura ya awali mswada wa kuiruhusu Israel kutoa rasmi ukingo wa Magharibi, yani West Bank, hatua inayopingwa na Marekani. Mswada huo umepita kwa kura 25 hadi 24, lakini bado haijulikani kama utapata uungwaji mkono wa kutosha ndani ya bunge lenye viti 120. Serikali ya Israel imetangaza kutambua miili ya mateka wawili zaidi, Ari Zalmanovich na Tamir Adar, waliouawa katika shambulio la Oktoba 7, 2023 lililofanywa na Hamas katika Kibbutz Nir Oz. Tangu kusainiwa kwa makubaliano ya amani, jumla ya miili 15 ya mateka imerudishwa, huku 13 mingine ikitarajiwa kurejeshwa kutoka Gaza. Kwa upande wa Gaza, miili ya Wapalestina 195 imerudishwa na Israel, ambapo 57 imetambuliwa na familia. Viongozi wa afya wa Gaza wameomba uchunguzi wa kimataifa, wakidai kuwa baadhi ya miili hiyo inaonyesha dalili za mateso kabla ya kifo. Katika tukio hilo, jumuiya ya Kiyahudi ilikusanyika kumuaga
Thonthaya Okarasri, mfanyakazi wa kilimo kutoka Thailand aliyeuawa katika shambulio la Oktoba 7. Mwili wake umerudishwa nyumbani kwa mazishi nchini Thailand. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, vita kati ya Israel na Hamas vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 68, idadi inayojumuisha raia na wapiganaji, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa na wataalamu huru wamesema kuwa takwimu hizo ni za kuaminika, ingawa Israel imezipinga bila kutoa hesabu yake rasmi. Kwa ufupi ni kwamba ziara ya JD Vance inalenga kuthibitisha uhusiano wa karibu kati ya Israel na Marekani, kuhimiza utekelezaji wa makubaliano kuhusisha mapigano Gaza, kujaribu kutuliza hofu ya Israel kuhusu masharti ya Marekani, kujenga msingi wa kuunda jeshi la kimataifa la usalama Gaza, kusaidia mpango wa kurejesha mateka na kusaidia misaada ya kibinadamu. Ziara ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance imeleta matokeo chanya sana, ambapo katika maongezi yake makubwa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Vance aliweza kushinikiza hatua madhubuti za Israel ziweze kuchukuliwa kutokana na kutaka amani iweze kupatikana katika ukanda wa Gaza. Na kwa kufanya hivyo, Vance amemuhimiza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba anatakiwa kuweza kufuata yale masharti yote ambayo yanahitajika kuweza kufuatwa kwenye usitishaji wa vita katika ukanda wa Gaza. Lakini vile vile amemuhimiza Netanyahu kwamba sakata la kuweza kusababisha watu waweze kupata huduma, yani kupata misaada, linatakiwa liweze kuangaliwa kwa namna moja ama namna nyingine. Ndiyo, kusema ukweli, hali katika ukanda huo si shwari sana kutokana na uhalisia ambao unajitokeza na unaonekana wazi kwamba ni kitu ambacho ni cha hatari kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ya maisha ambayo raia wa Gaza wanayaishi kwa hivi sasa kutokana na matishio mbalimbali ya kiusalama ambayo huenda yakatokea wakati wote tena, kwa mara nyingine baada ya siku ya Jumapili Israel kuweza kufanya mashambulizi ikidai kwamba ilikuwa kilipiza mashambulizi ya Hamas ambayo yameweza kufanywa. Sasa kufuatia hatua hiyo, inazidi kuleta uchochezi wa hali ya juu na hofu kwa raia ambao wanaishi Gaza, lakini vile vile kuanza kupeleka sitofahamu kubwa miongoni mwa raia hao ambao sasa hali zao zinazidi kuweza kuwa mbaya katika maisha ya kawaida. Mtazamaji wetu, kuna mengi sana kwenda kuyafahamu dhidi ya ziara hii ya JD Vance, lakini nikusi kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, muda ni huu uweze kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi, kwa wakati wote. The partnership and the assistance we've had, but there's never been anything like that. And President Trump said that it's like a partnership. It's excited to sit down and work together on the Gaza peace plan. We have a very, very tough task ahead of us, which is to disarm Hamas but rebuild Gaza, to make life better for the people in Gaza, but also to ensure that Hamas is no longer a threat to our friends in Israel.